jamii yangu Kabuchi kunipatia fursa ya kupeperusha bendera ya MCA katika eneo la Masaka. Mimi sio kiongozi wa Burji peke yake. Mimi nimekuwa kiongozi wa vijana wa Marsabit. Nimekuwa mwenyekiti ya wafanyibiashara Marsabit. Nimekuwa kiongozi. Mimi nimekuwa mkurugenzi wa biashara na viwanda. Ujitu na adiko. Ujine msebu. Ankiti na nejechu male. Kitibunge. Mimi nimesimama hii kiti ya MCA kwa sababu ya jambo nitawaeleza 2027. Mimi sikufanyia jamii yangu peke yake. Nimefanyia jamii ya Borana, nimefanyia jamii ya Rendile, nimefanyia jamii ya Gabra, watu ya Down Country, kabila yote 14. Akroba kugobanu, anamtariba, taribi. Kanini fuli gandi dami lama kadab. Historia ka Portugal. Ani la kia fede. Aku vet in komiti tu limiti. Aku buti taklalan di kanaba ade. Wana gosa toje. Wana martabe toje. Tagat. Vet in komiti tu limiti. Namabukaru tarbar. Ambo kura, bokura tate, wana ntochi. Kura na nijachu kudu, wana ntochi kuyoka kwa nitu nisikiti. Ani ni, kadado, burji, haliti ya nubura. Intete kawu, mom, takache kuno. Aningosale anin egi kura kanejate wani duar nani sota barwa korate barbad miro ufi barwa korate barbad kusipalate application wama korate talatu amburu kere guyaga buwe abanki di minister. Siasawa ni talat. Gavan alat abankijin assistant minister. Bago kule sini jama kureja te. Gulde eme, karkare, kobe tewa e, kadereva el tatin, anta kadereva el lentan. Gari na manofe. Tabu, tabu batu, kule sini jama kurangai. Marembo kwa vitu kizu, ankonke ni, umara mpiyake jate, akan vireje gari ufemi fula ambas. Gabo upele siki fayo kwa jate, na miki arafasti fayo kwa bas, na jate. Kiti yuti labe, kiti MCA labe, kiti mjupe labe, Islam mo isi work priste. Adir marla min debi tu. Ani ni aki yati nam. Sauti te sulen badu. Aki yati nam kura jati. Kambi ni lejini unju. Aksi asa nani orang menjadi unju. Laki sa hero, laki sa jalan ukuria. Raila Fulbe, Kalonzo Fulbe, Ruto Fulbe, Diane Kamu.
mimi nataka kwenda hii bunge kubadilisha maisha ya wakazi ya Marsabit. Mimi nataka Wana laftana toche masato kuchala na hema soko zungesa taga naga akal laftan kesta abamu na miji tuko aga wolatu eje barbade na jakchala animu akgale na mama rate akumuhava gale muhava na mama rate na malinde mimi nasimama kidete mimi naomba kura yangu kuna kama si mtoto mungu kura na male abavi arga shara abale tibe arga chale tibe ayoni angostein sankara turafita ti gostein yana gaba sita Kurafika kesan na khadatta jala soka kesan na khadatta fulashi mi nabasa wafi tan na gafa da gustiya wani sana la da gawo ji san ko ko ji so ken dubri ki ti na mi san so bi so ken dubri ki ti Fayo, msemeji yangu. Mimi nataka kueleza nini kitu moja. Nafasi mwena, kwanja shumi, na ni wana laftana abaye ni. Hakuna wapa za tu. Wacha wapa usimame. Ni demokrasia ya kila mtu kusimama kiti, chama ni kiyale na yurika, rali jira. Ameta dupate, silabaka galgala mke. Boss, asanteni sana, nafasi na mwena, nashika wakarabu.